Na mtazamaji, karibu mwenzetu ni yule Nzale, tayari kwa taarifa hizi kwa ishara. Na Rais William Ruto ameahidi kwamba maafisa wa usalama watazidi kushika doria katika maeneo ya Bonde la Ufa yanayokabiliwa na ukosefu wa usalama, hadi shughuli ya kuondoa bunduki haramu ikamilike na amani irejee katika eneo hilo. Na Rais Ruto amesema kuwa serikali itakabiliana na wezi wa mifugo wanaozidi kuhangaisha wakazi wa maeneo hayo na kuhakikisha wakazi waliotoroka kwao wamerejea na masomo yanaendelea. Na Martin Munene anatufungulia jamvi la Nipashe wikendi kwa taarifa hiyo. Ni hafla ya maombi ya pamoja katika uwanja wa maonyesho ya kilimo katika kaunti ya Baringo. Na hapa swala la usalama wa kaskazini mwa Bonde la Ufa, na haswa ukosefu usalama katika Bonde la Kerio ambao umesababisha watu kupoteza mifugo na makazi yao, huku baadhi wakifariki, likipewa kipaumbele na viongozi waliohudhuria hafla hiyo. Anapoenda kuelekea nyumbani anakutana na ng'ombe yake iliibiwa wakati alikuwa anafukuzwa. Huyo ni mtu, hiyo ng'ombe sio yake tena. Bali hiyo ng'ombe inafanyishwa malisho ni kwake, lakini hawezi enda nyumbani. We have faith and we trust the living God, your excellency, that you have been sent to lead this country so that you become the permanent solution ya shida yetu ya usalama. Kwa leo utatusaidia kidogo ya NPRs. Nilikuwa nimeomba 300 lakini najua wewe unaye mpangilio mzuri. Rais William Ruto akiwahakikishia wakazi kuwa serikali ina mipango ya kumaliza uvamizi wa kila mara wa wezi wa mifugo. Kenya hii ni yetu sisi zote. Mimi nataka niwaambie watu wa Baringo vile ninawaambia watu wa Samburu, Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, tutahakikisha ya kwamba sehemu hii tunakuwa na amani. Viongozi wa eneo la Bonde la Ufa wakitaka serikali kukaza kamba na kumaliza uhalifu, ilhali wakitofautiana kuhusu swala la kuondoa maafisa wa usalama. Naomba tu kwa heshima na unyenyekevu waondolewe kwa barabara, waingie huko ndani, watusaidiane kwa disarmament. Na ana behind you. Mimi ni Mkristo, nasema ukweli, ni kuambie mchana rais wangu akiwa hapa, kabla bunduki hazijarudi hakuna askari tutaondoa. Haiwezekani. Mimi nataka niwahakikishie, whatever it takes, we must make sure that we bring peace in the North Rift. Rais William Ruto akiahidi kuwa wanaovuruga amani hawataruhusiwa kuhangaisha wakazi. Watu wachache, watu wa jeuri, watu ambao ni wako na kiburi mingi, watu ambao ni wakora, mimi nataka niwahakikishie hawa watu wachache hatuwezi kuwakubalia waharibu amani ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Shule 20 zimefungwa Baringo kutokana na ukosefu wa usalama. Martin Munene, Runinga ya Citizen.